Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Naomba keti. Tumie nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yako tena. Ni siku nyingine Mungu ametujalia neema na uzima. Hili ni jambo la baraka sana mbele za Mungu wetu. Na kwa nafasi hii nitumie kukukaribisha katika tafakari ya neno la uzima. Nitumie nafasi hii kukualika na kukukaribisha katika tafakari ya neno la uzima. Ujumbe tulio nao ni matendo makuu ya Mungu. Matendo makuu ya Mungu. Tunayaangalia matendo makuu ya Mungu ambayo aliyatenda milele iliyopita, ambayo anayatenda sasa na atakayoyatenda baadaye. Kwa hiyo Mungu ni Mungu anayetenda matendo makuu na ya ajabu. Wako watu wanaoweza kutenda, lakini hayuko mtu anayeweza kutenda kwa mfano wa matendo ya Mungu. Na matendo ya Mungu yanaishi. Matendo ya Mungu yanaishi. Tukiziangalia mbingu, kaiangalia nchi, ni kazi ya mikono yake. Tukiwaangalia watu na vyote vilivyoijaza dunia, ni kazi ya mikono yake. Ni matendo ambayo Mungu aliyatenda, nayo yanaishi hata leo. Na tumeangalia mambo mawili kwa upana wake na kwa kina kidogo, lakini tamani nirudia kidogo ili tuendelee mbele. Jana tulizungumza na tulijadili juu ya matendo makuu ya Mungu katika kuwavusha watu. Tamani kusema mahali popote pale ulipo, Mungu anaweza kukuvusha. Mungu anaweza kukuvusha. Liko jambo ambalo Mungu ataliachilia kwenye maisha yako, litakuwa ni sababu ya wewe kuvuka. Kiko kitu ambacho Mungu atakifanya kwenye maisha yako. Kitu hicho kitakuwa ni sababu ya wewe kuweza kuvuka. Biblia ilitupa kielelezo cha wana wa Israeli. Pamoja na kwamba waliishi miaka 400 katika utumwa, lakini siku moja Mungu aliwatoa katika utumwa, akawapeleka katika nchi ya ahadi. Haijalishi umekaa mahali kwa muda gani, lakini fahamu neno hili: yuko Mungu anayeweza kukutoa katika utumwa na kukuingiza katika uhuru. Ni Mungu peke yake. Na Biblia inatuambia yako matendo makuu ambayo Mungu aliyatenda kabla hawa watu hawajatoka kwenye utumwa. Yako mambo ambayo Mungu aliyafanya, na mimi namjua Mungu huyu ndiye Mungu Yehova wa milele yote. Najua ya kwamba yeye aliyetenda hayo matendo makuu katika taifa la Misri na katika nchi ya Misri, anaweza kukutendea na wewe, ili uweze kutoka kwenye huo utumwa, ili uweze kuvuka kwenye hilo jangwa la utumwa, ili uweze kuvuka kwenye hiyo nyumba ya utumwa. Huyu ni Mungu anayeishi. Lakini Biblia inasema hawa watu walipotoka, safari kidogo mbele yao kukawa na bahari, lakini bahari haikuweza kuwazuia. Mungu aliipasua bahari, wakapita bahari ikiwa imegawanyika kushoto na kulia. Mungu akawavusha wana wa Israeli katika bahari. Huyu ndiye Mungu ambaye ninamhubiri na ninamsema jioni ya leo masikioni mwako. Haijalishi uko mahali gani, haijalishi una changamoto gani, yeye Mungu ataigawanya hiyo changamoto, na wewe utapita katikati ya hiyo changamoto. Atawagawanya adui zako, na wewe utapita katikati ya adui zako. Haijalishi
wamekusanyana na ni wengi kiasi gani. Bahari ni kubwa, bahari ni pana, lakini haikuweza kumzuia Mungu asiwavushe watu wake. Na wewe ni mwana wa Mungu, na wewe ni mteule wa Mungu, umebeba kusudi la Mungu, umebeba ibada na maabudu ya Mungu. Halipo jambo linaloweza kumzuia Mungu aliye hai asikuvushe kutoka mahali ulipo. Halipo jambo, kitu cha kumzuia Mungu asikuvushe mahali ulipo. Bahari haikuweza. Nisaidie kumwambia jirani yako, bahari haikuweza, hakuna mtu atakayeweza. Natamani ujue hivyo. Hakuna kitu kinachoweza kuzuia lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Aliwaambia wana wa Israeli, muende kwenye nchi inaitwa Kanani, mkamiliki kwenye nchi hiyo na kutawala kwenye nchi hiyo. Bahari iliposimama mbele yao haikuweza kuwazuia. Na mimi najua Mungu atakuvusha mahali ulipokwama. Haijalishi ni bahari ya watu, haijalishi ni bahari ya uchawi, haijalishi ni bahari ya uganga, haijalishi ni bahari ya kukataliwa, haijalishi ni bahari ya umaskini, haijalishi ni bahari ya kudharauliwa. Mungu ataipasua bahari iliyo mbele yako, na wewe utapita salama. Haitakudhuru, haitakuharibia chochote, utapita salama. Biblia inasema wana wa Israeli walipovuka, adui zao walijaribu kuwafuata. Wale wanaokufuatia ili wakuharibu, bahari iliyo mbele yako itagawanyika na wewe utapita salama. Na ukipita salama, itawameza wao, itawameza wao, itawameza wao. Wanakuja na magari yao na farasi zao na uganga wao na uchawi wao, lakini liko neno moja: walizama kwenye bahari, walimezwa na bahari. Na ndivyo ikawe kwenye maisha yako. Yesu anapokuvusha jioni ya leo, adui zako wote wakamezwe. Yesu anapokuvusha jioni ya leo, watesi wako wote wakaangamizwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Biblia inasema yeye awaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Upanga ule ule waliokuandalia uwageukie, uwameze wenyewe, uwaangamize wenyewe, uwateketeze wenyewe. Uchawi ule ule waliouandaa kwa ajili yako, maandiko yanasema yeye achimbaye shimo atatumbukia ndani yake. Yale mashimo waliokuchimbia, ile mitego waliokuwekea, Bwana akuvushe kwenye hiyo mitego. Bwana akuvushe kwenye hayo mashimo. Bwana akuvushe kwenye hivyo vikwazo. Hapa duniani watu ni mabingwa wa kuinulia watu wengine vikwazo, na mjua Mungu ambaye anawavusha watu katikati ya vikwazo vizito, katikati ya mitego mikali. Akupe kuvuka kwa damu ya Yesu. Akupe kuvuka, akupe kuvuka mahali ambapo adui zako wanatarajia kwamba tumemmaliza, mahali ambapo watesi wako wanatarajia kwamba mitego hii hataivuka. Ninamjua Mungu ambaye anaipasua hiyo mitego, anaifyatua hiyo mitego kabla wewe hujafika, na unavuka salama, na unavuka salama. Ikiwa hiyo mitego haitafyatuka, namjua Mungu ambaye aliyeshikilia makanwa ya simba hawakuweza kumdhuru mtu, na mimi najua ya kwamba anaweza akashikilia hiyo mitego mpaka unapita. Wanajaribu kuja, inawafyatukia wenyewe.
Nisaidie kumwambia jirani yako, Bwana akupe kuvuka katika jina la Yesu. Bwana akupe kuvuka kama alivyowavusha wana wa Israeli, akupe kuvuka na wewe. Jangwa halikuweza kuwazuia. Jangwa halikuweza kuwazuia. Katikati ya ukimwi, katikati ya kukosa msaada, katikati ya kukosa maji, katikati ya kukosa chakula, lakini jangwa halikuweza kumzuia mteule wa Mungu aliyeitwa kwenda kwenye nchi ya ahadi. Hakiko kitu cha kukuzuia. Bwana atakuvusha tu kwenye hilo jangwa lililo mbele yako. Bwana atakuvusha tu kwenye hayo magonjwa. Bwana atakuvusha. Utapita tu, utapita. Mahali hapo ni pa kupita tu. Bwana atakuvusha na utapita salama, wewe na uzao wako, wewe na mali zako. Kulikuwa na wahitaji wengi ambao wangetamani kuvuka, lakini Biblia inasema huyu mwanamke amejiandaa kufa, kusema nakula mimi na mwanangu tukafe. Lakini katikati ya jambo hilo Mungu akatokea ili amvushe kwenye hiyo njaa, ili amvushe kwenye hiyo mauti. Na mimi nasema Bwana akutokee, akuvushe kwenye hiyo hatari. Bwana akutokee kama alivyoenda kwa yule mwanamke mjane, na ndivyo Bwana akujilie. Maana Bwana huwajilia walio wake ili kuwavusha katika hatari. Maandiko yanasema yule mwanamke alikuwa amejiandaa kufa, lakini hakufa. Lile pipa halikuishiwa unga, na ile chupa ya mafuta haikuishiwa mafuta. Natamani unitikisia jirani yako, mwambie sitakufa, nitaishi, niasimulie matendo makuu ya Bwana. Ndoa yangu haitakufa, itaishi, ili iwe ushuhuda kwa wengine. Biashara yangu haitakufa, itaishi, ili iwe ushuhuda kwa mataifa. Mataifa wapate kujua ya kwamba pana Mungu anayewavusha watu. Mataifa wapate kujua ya kwamba pana Mungu anayewapigania wateule wake, anayewatetea watu wake. Ndio. Yes. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amina. Liko jambo Mungu atalifanya. Jambo hilo litakuvusha wewe upate kutoka mahali ulipokwama, akupeleke kwenye hatua nyingine na kwenye viwango vingine. Ndio. Jioni ya leo, kwa wale wanaoandika, tuangalie kipengele cha 3, matendo makuu ya Mungu katika kutenda yaliyoshindikana kwa watu. Matendo makuu ya Mungu katika kutenda yaliyoshindikana kwa watu. Matendo makuu ya Mungu katika kutenda yaliyoshindikana kwa watu. Natamani nitumie dakika chache kukuelezea kipengele hiki, na natamani unisikilize kwa makini. Yako mambo ambayo hayawezekani kabisa kwa wanadamu. Viko vitu ambavyo haviwezekani kabisa kwa wanadamu. Kwa elimu haviwezekani, kwa maarifa haviwezekani, kwa akili haviwezekani, iwe kwa nguvu yoyote ile ya kibinadamu haviwezekani. Na Biblia inatupa vielelezo vya mambo mengi yaliyoshindikana kwa namna ya kibinadamu. Lakini ilipofika wakati Mungu anahusika, yale yaliyokuwa yameshindikana kwa wanadamu, kwake Mungu yakawezekana.
Wako ambao magonjwa yao yalishindikana, walijaribu kwenda huku na kule, na mahali pengine matabibu, madaktari wakawaambia kwamba ngoja tu siku ya kufa, tarehe kifulani, siku kifulani, inawezekana hawezi ukavuka miezi hiyo, hawezi ukavuka siku hizo, hawezi kuvuka mwaka huu, wewe tayari utakuwa haupo duniani. Kwa nini? Kwa sababu kwa maarifa na sayansi hili jambo haliwezekani. Lakini wengine, yako mambo ya kifamilia, ni migogoro ya kifamilia, hawapatani, ni ndugu kwa ndugu, hawaelewani. Lakini hili sio jambo la kushangaza, kwa sababu mambo haya yalikuwepo tangu zamani. Lakini katika mambo ya namna hii, saa Mungu alipohusika, yale yaliyokuwa yameshindikana katika familia yaliwezekana. Na wakati mwingine ni kwa habari ya uchumi. Yes. Uchumi. Biblia inawataja watu kadhaa katika maandiko, ikituonyesha namna na jinsi ambavyo walikuwa na uchumi mbaya, na kwa namna ya kawaida walitumia akili zao, nguvu zao, uwezo wao, maarifa yao, lakini hayakuweza kusaidia. Hii haimaanishi kwamba maarifa hayafai. Maarifa yanafaa. Hii haimaanishi kwamba bidii haitakiwi. Bidii inatakiwa. Hii haimaanishi kwamba akili haitakiwi. Pana, akili inatakiwa. Lakini pamoja na maarifa na akili na ubunifu, lakini bado havitoshi kukupeleka katika kile ambacho Mungu anataka ukifikie, pasipo yeye Mungu mwenyewe kuhusika. Sasa yako mengi ambayo yalishindikana kwa watu, lakini Mungu alipohusika yaliwezekana. Ambalo limeshindikana kwenye maisha yako, umewahusisha watu ili wakusaidie pamoja na msaada wao wa kibinadamu, lakini bado hilo jambo halijawezekana. Na wakati mwingine umewahusisha wataalamu wabobevu katika taaluma kwenye jambo lilo nalo, lakini bado hilo jambo halijawezekana. Wengine wameenda mbali kabisa, wamebadilisha tu waganga wa kienyeji, kutoka mganga mmoja kwenda mganga mwingine, kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Akisikia Tanga ni pazuri anaenda, akisikia Sumbawanga ni pazuri anaenda, akisikia Mpanda anaenda, akisikia Bariadi anaenda, lakini bado mambo hayajawezekana. Mimi nataka nikwambie, lile ambalo wewe unaliona kwamba hili haliwezekani, nimetumia mbinu zote, nimetumia akili zote, nimetumia maarifa yote, lakini bado haliwezekani, nataka nikwambie, yupo Mungu. Yeye ndiye Yehova. Yeye anatenda yote yaliyoshindikana kwa wanadamu. Lile ambalo madaktari wamekwambia ya kwamba hili jambo haliwezekani kabisa, haliwezekani kabisa, lakini Mungu Yehova, muumbaji wa mbingu na nchi, yeye akiingia kazini, hilo jambo linawezekana. Lile ambalo wamekushauri watu wakakwambia achana nalo, hili ni jambo ambalo haliwezekani, haijawahi kutokea, hatujawahi kuona. Ni kweli hawajawahi kuona, lakini mimi naye Mungu, ndiye Mungu wetu aliye Baba yetu wa mbinguni, ndiye Yehova,
Hata kama watu hawajawahi kuona, wataona kwako. Hata kama watu hawajawahi kusikia, watasikia kwako, kwa sababu matendo makuu ya Mungu ni matendo ambayo hayazoeleki. Yeye anatenda yale ambayo hajawahi kutendeka. Yeye anafanya yale ambayo hajawahi kufanyika. Ni Mungu ambaye hazoeleki katika kutenda. Mtu asikwambie ya kwamba jambo hili haliwezekani. Kweli kwa wanadamu haliwezekani, lakini kwa Mungu linawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Saidia kumtikisa jirani yako, mwambie kwa Mungu linawezekana. Injili ya Luka sura ile ya 1 na mstari ule wa 37. Naomba msomaji usome. Neno la Mungu linasema, Injili ya Luka sura ya 1 mstari wa 37. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hebu nisaidie kumtikisa jirani yako, mwambie hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Niamshie tena jirani yako, mwambie hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Haya ni maandiko matakatifu, ni pumzi ya Mungu, na ni Mungu mwenyewe anatuthibitishia kwamba halipo neno. Hivi unachokipitia ni nini? Kuna neno fulani, inawezekana ni utasa, ni neno. Inawezekana ni ugonjwa, ni neno. Inawezekana ni madeni, ni neno. Inawezekana kutokuolewa, kutokuoa, ni neno. Natamani ujue ya kwamba halipo neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwa maana hiyo, kila jambo, kila neno linawezekana kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wewe kuolewa inawezekana kwa Mungu aliye hai. Wewe kuoa inawezekana kwa Mungu aliye hai. Wewe kufanikiwa inawezekana kwa Mungu aliye hai. Wewe kusoma na kufaulu inawezekana kwa Mungu aliye hai. Wewe kujenga nyumba inawezekana kwa Mungu aliye hai. Wewe kupona ugonjwa unaokutesa inawezekana kwa Mungu aliye hai. Pamoja na kwamba madaktari wamekwambia huu ugonjwa gani? Una jina, hauwezekani. Wewe ishi tu kwa matumaini, maana huu ni ugonjwa ambao hauponi. Lakini nakwambia ni binadamu wanalisema hilo, lakini kwa Mungu inawezekana. Nisaidia kumwamsha jirani yako, mwambie inawezekana. Historia ya ukoo wa kwenu isikufunge. Historia ya familia ya kwenu isikufunge. Historia ya maisha ya mama yako na baba yako visikufunge. Wewe ukimwamini Mungu inawezekana. Kweli kwenu hakuna aliyefanikiwa, lakini swala la wewe kufanikiwa linawezekana. Kweli kwenu hakuna mwenye elimu nzuri, lakini swala la wewe kuwa na elimu linawezekana. Kwa nini? Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Sikutishe mtu, linawezekana. Unajua, ngoja nikwambie. Nimekwambia hivi, Mungu anapofanya jambo, Mungu hazoeleki. Anapotenda matendo yake makuu, hatendi kwa formula ile ile moja. Na ndio maana mtu asikutishie kwamba hatujawahi kuona. Mwambie mtaona kwangu. Ilikuwa haijawahi kutokea,
mwanamke akabeba ujauzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema Mariam pasipo kuingiliwa na mwanaume alijikuta ni mjamzito. Unaniambia hii inatokeaje? Njia za Mungu, matendo ya Mungu hayachunguziki, wala tuwezi tukampangia Mungu kwamba atumie njia ipi kufikisha ujumbe wake, kutimiza kusudi lake. Njia za Mungu ni za Mungu. Ilikuwa haiwezekani kibinadamu, lakini kwa Mungu inawezekana. Ni kweli kabisa, haijawahi kutokea mwenye ugonjwa kama wa kwako akasurvive, lakini mimi nakwambia kwa jina la Yesu na kwa neno la Bwana, wewe utakuwa mzima. Amen. Wewe utakuwa mzima. Amen. Wewe utakuwa mzima. Yes. Kwa jina la Yesu. Amen. Ilikuwa haijawahi kutokea, lakini ilitokea. Ndio. Ilitokea wapi? Kwa Mariamu. Kama ilitokea kwa Mariamu, ujue kwamba na kwako inaweza kutokea. Kama unajua Mariamu alikuwa mwanamke kama wanawake wengine, alijitunza, alijiheshimu. Bwana asifiwe. Amina. Kama umekaa karibu na binti, mwambie jitunze, usio uwanja wa mazoezi. Mwambie jitunze. Jitunze. Jitunze tu. Yaani hamna namna nyingine, jitunze tu. Jitunze. Kama umekaa karibu na kijana, mwambie jitunze. Usipende kufanya mazoezi ovyo ovyo. Kila kauwanja unataka ukalukeluke. Kila kauwanja ukafanye mazoezi pale. Jitunze tu. Jitunze tu. Utakuwa na uwanja wako mwenyewe. Amen. Jitunze tu. Na pasha tu hata tu viwanja tudogo. Amina. Jitunze. Ndio. Mariam alikuwa amejitunza. Changamoto ni kwenye kujitunza. Na wazazi, naomba mnielewe. Wafundisheni mabinti zenu na vijana wenu kwa habari ya kujitunza. Msione fahari, msione ukisasa kwamba ni kwenda na wakati. Ule uzungu muupunguze. Sisi ni Waafrika typical, ni Waafrika kabisa. Ni vizuri ukaonekana mshamba, lakini kumbe ni mjanja wa Mungu. Ni vizuri ukaonekana wa ajabu, kumbe wewe ni wa maana mbele za Mungu. Biblia inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Lakini ajabu sana kuona sio mabinti na vijana tu, mpaka wazazi, yes, wa mama, wa baba, mabibi, mababu wanaifuatisha namna ya dunia hii. Ndio. Na wao ndio msukumo mkubwa wa vijana kuifuatisha namna ya dunia hii. Yes. Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Watu wamenuna. Kana jirani yako amenuna, muulize, au wewe ndo kakiwanja kama zoezi? Amen. Unamuuliza tu hivyo. Au wewe ndo mpashaji kwenye tu viwanja tusisoeleweka? Yaani tu viwanja tu ajabu tu, upo huko tu huko. Bwana asifiwe. Amen. Kwani ilikuwa haiwezekani, lakini Biblia inasema ikawezekana. Mungu atusaidie. Amen. Lakini ndio ambao nawaona wakiwa makanisani wanaimba mpaka wanafumba na macho. Yes. Tusaidie. Wako kanisani muda huo. Ndio. Lakini wako kanisani wanaimba hivyo, ndani ni zinaa tupu, ni ngono tupu. Sio ajabu. Ni viongozi wa kwaya, ni viongozi katika idara mbalimbali. Yes. Lakini bado uzinzi, zinaa imetawala mioyo yao na akili zao. Jamani, tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Ni wapi tunakoelekea? Ni kweli kwamba unaomba, lakini unaomba wewe ni mzinzi. Ni kweli kwamba unatoa sadaka, lakini ni mzinzi. Unalisaidia kanisa, tukatai, lakini sadaka zako haziwezi kuleta matokeo. Kwani Mungu yeye ni mjinga? Unawadanganya wachungaji tu. Wanasema ubarikiwe sana, ubarikiwe.
Mungu anasema hizo baraka nazigeuza kuwa laana. Yes. Watumishi wa Mungu wamekazana kutamkia baraka, lakini Mungu kwa sababu anaona mpaka rohoni, anageuza zile baraka zinakuwa laana kwa sababu ya yale unayoyafanya. Jitunze. Amen. Wengine wamejiharibu kwa ulevi. Vijana wamechoka, wamechakaa, wamekongoloka. Yes. Kijana nakwambia na miaka 20, kama kijana wa miaka 38, Ndio. miaka 40, amechoka, amepinda, amepauka, sura imekomaa. Yes. Wewe jamani, kijana kweli huyu? Pombe imemkongoloa. Zinaa imemkausha. Yes. Jitunze. Usiharibu roho yako, usiharibu nafsi yako. Tunza, ni vya thamani. Amen. Ni vya thamani mno. Amina. Bwana asifiwe. Amina. Haleluya, haleluya. Amen. Mwingine anaweza akasema sasa ndo nahubiri. Nahubiri ndio. Yes. Nahubiri ndio. Na hayo ndio maisha yako. Kwa sababu kuna vitu unaona haviwezekani. Tuone taratibu, mtu wa Mungu. Kuna vitu unaona haviwezekani. Haviwezekani kwa sababu ya vile ulivyovibeba moyoni mwako. Haviwezekani kwa sababu ya hali ulio nayo. Wewe ni kiongozi, wewe ni muumini wa dhehebu fulani, unamwamini Mungu, unaingia kanisani, lakini ndani ya moyo wako bado unakaa uchawi. Alafu bado unamlilia Mungu, Mungu naomba unisaidie. Jamani, kwenye hii ndoa yangu, Mungu nisaidie. Unatoka pale, unaluka na nyungo. Ni wa maana wewe. Wewe ni wa ajabu kabisa. Kuna wengine, mimi wanasema hivi, jamani, kuna watu wengine ambao hawatakiwi kuwemo misikitini, hawatakiwi kuwemo makanisani. Yes. Hawatakiwi. Kwa nini? Kwa sababu ya vile walivyo navyo ndani ya mioyo yao. Haiwezekani kabisa. Kwa makusudi kabisa. Wewe unajijua ni muumini, unamwamini Mungu katika Kristo Yesu, lakini bado ni mchawi, bado ni mwenda kwa waganga. Chagua moja. Kama unamchagua Mungu, mfuate Mungu. Kama unamchagua shetani, mfuate shetani. Kwani Biblia imesema, mbele yako nimeweka njia mbili, mauti na uzima. Lakini kwa ushauri ambao Mungu anautoa, anasema chagua uzima ili uishi. Lakini lazima ujue ya kwamba mauti ipo. Lazima ujue uzima upo. Ni swala la uchaguzi. Hatukulazimishi wewe kumchagua Mungu, ila tunakushauri kwa faida yako, mchague Yesu ili uwe na uzima. Yesu na shetani hawaishi sehemu moja. Kama ilivyo nuru na giza haviwezi vikakaa mahali pamoja. Amen. Niende tu vizuri. Mungu ana baraka. Baraka za Mungu zinadumu. Shetani ana baraka. Baraka za shetani hazidumu. Ili mafanikio yako yadumu, unahitaji kufanikiwa na mafanikio yako yasidumu, mchague shetani. Unajua, hata usisumbuke ile kujificha machoni pa watu. Mungu anakujua wewe. Itikisie jirani yako, mwambie Mungu anakujua wewe. Mungu anakujua wewe. Kale ka uongo kako umekapamba pamba, umekawekea liboni ili uonekane mtu mwema, lakini kumbe ni nyoka mkubwa. Mungu anauona ule unyoka ulio ndani yako. Amen. Hakuna haja ya kusumbuka. Utamdanganya mchungaji wako, lakini Mungu hautamdanganya, kwa sababu anaujua moyo wako. Umejipamba uonekane mtakatifu, mwenda mbinguni, lakini Mungu anayaona matendo yako ya silini. Yes. Ya gizani anayaona. Acha unafiki wa kuogopa wanadamu, mwogope Mungu. Ukimwogopa Mungu utawaogopa na wanadamu, kwa sababu kuogopa wanadamu ni unafiki. Kama umwogopi Mungu,
Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Kwa hiyo mambo hayawezekani kwa sababu ya vile ulivyovibeba ndani ya moyo wako. Lakini Mariamu alikuwa amejitunza. Biblia inasema alikuwa bikira, hajaguswa. Jamani, Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Amen. Yesu atusaidie. Amen. Yesu atusaidie. Amen. Yesu atusaidie. Amen. Tungeita kipimo fulani hapa kakupima, ingekuwa majanga. Unakakanyaga tu hivi kanasoma. Unakakanyaga tu hivi kanasoma. Tunajua huyu hamna. Nakakanyaga hivi, ingekuwa hatari. Ingekuwa hatari. Alafu kanaonyesha na matumizi jana na muda. Ingekuwa hatari, walai tena. Ingekuwa hatari. Tunaanza kuuliza hii saa ngapi hii? Amen. Yani mtu anatoka mkutanoni, anautumia mkutano, anasema advantage. Naenda mkutanoni, napotoka mambo yanaendelea. Yesu atusaidie sana. Amina. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Jitunze. Tunza roho yako na nafsi yako. Kila jambo linawezekana. Amina. Hakuna neno ambalo haliwezekani kwa Mungu. Msomaji, soma kitabu cha Mwanzo 18:14. Mwanzo 18:14. Naomba usome hapo. Mwanzo sura ya 18 na ule mstari wa 14. 14 ndio. Neno la Mungu linasema, kuna neno gani lililogumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu mwakani, na Sara akapata mwana wa kiume. Na Sara atapata mwana wa kiume. Angalia swali analouliza. Kuna neno gani gumu la kumshinda Mungu? Bwana asifiwe. Amina. Haleluya, haleluya. Amina. Nisaidie kumuuliza jirani yako, kuna neno gani gumu la kumshinda Bwana? Kuna neno gani gumu la kumshinda Bwana? Mungu anauliza, je, lipo neno gumu ambalo mimi Mungu nalishindwa? Halipo. Yes. Halipo. Unaweza ukasema hili kwa kweli hili neno ni gumu sana. Hili jambo ni gumu sana. Hiki kitu ni kigumu sana. Hakiwezekani. Hakiwezekani kwa wanadamu. Lakini kwa Mungu Yehova kinawezekana. Amina. Kinawezekana. Mungu amethibitisha na ni kweli. Maana Mungu sio mwongo hata aseme uongo. Maana yeye sio mwanadamu hata abadilike. Manake halipo neno gumu la kumshinda Mungu. Anazungumza kisa hiki kutokea wapi? Anazungumza neno hili kutokea kwenye habari ya mwanamke anaitwa Sara. Mwanamke anaitwa Sara ameolewa na mtu anaitwa Ibrahim. Wameishi miaka mingi, hawajapata mtoto. Mpaka huyu mwanamke amezeeka. Ile desturi ya kibinadamu ya sayansi ya wanadamu ikathibitisha kwamba umri uliofikia wewe bibi, maana sio mama ni bibi, huu umri uliofikia hauwezi kuzaa. Na watakwambia ugonjwa wako ulipofikia hauwezekani. Ndoa hii ilipofikia haiwezekani. Biashara hii ilipofikia haiwezekani. Tatizo hili lilipofikia haliwezekani. Ni kweli haliwezekani, ila ni kwa wanadamu, sio kwa Mungu. Huyu mwanamke Sara, ile kawaida ya wanawake ambayo ingekuwa ndio mlango wa kuruhusu yeye kupata ujauzito, ilikuwa imekoma. Kwa lugha nyingine, habari yake kwishine imeshia pale. Lakini Biblia inasema hii ngome imeisha kwa wanadamu, lakini kwangu mimi bado inawezekana. Nisaidie kumwambia jirani yako,
bado inawezekana. Bado inawezekana. Inawezekana umeshavuka hilo jambo, limeenda mbali kabisa. Wanadamu wamekwambia haliwezekani. Bado linawezekana kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Wamekwambia umri wako umepita, hauwezi kuolewa tena, hauwezi kuoa tena, maana wewe ni mzee. Kwao haiwezekani, lakini kwa Mungu bado inawezekana. Bado inawezekana. Yes. Bado inawezekana. Ndio. Wamekutisha mahali ilipofikia hii haiwezekani. Hapana, hapana, hapana. Wewe ukasema hivi, Mungu alikuwa wapi? Huyu binti bado akiwa binti kabisa, huyu mwanamke akiwa bado binti kabisa, alikuwa wapi? Si hapo hapo yeye angeingilia ili kwamba sisi tupate kujua ya kwamba yeye ni Mungu. Amemwacha wakati wote huo, amemwacha. Anakuja kumpa mtoto uzeeni. Hili ndio kusudi watu wayatambue matendo makuu ya Mungu aliye hai. Amen. Inawezekana na wewe ni hazina ya Mungu. Mungu amekuweka uwe hazina yake ili dunia wajue ya kwamba pana Mungu, ili dunia watambue ya kwamba pana Mungu. Amen. Umeenda hospitali na hospitali kwambia hii nenda kwa fulani, ni balaa pale, nenda kwa fulani, ni hatari, huyu ni mtaalamu kwenye ugonjwa huu. Unaenda, ngoma bado iko pale pale. Unaenda wanakuambia nenda hospitali fulani kubwa. Unaenda kila hospitali inashindikana. Lakini tambua hili, Mungu amekuweka uwe hazina, kwa sababu wewe ikiwezekana umeenda kwa fulani ikawezekana, utasema hivi kwamba jamani, mimi msinione tu hivi, niliponea. Nendeni tu pale, mtapona na nyinyi kwenye hospitali fulani, mtapona. Mungu hatatambulika hapo. Kwa hiyo Mungu ananyamaza ili ifike mahali ambapo akikutendea dunia ijue ya kwamba yupo Mungu, akifanya watu wajue ya kwamba Yehova ni Bwana, naye anaishi milele na milele. Haleluya. Amen. Wanawaambia watu, na nikwambie na wewe, usije ukamlaumu Mungu katika jambo lolote lile. Ni nani anayejua kwamba Mungu alitaka kutufundisha kwamba kwake hakuna lisilowezekana? Hata kama watu wanasema limefika mbali sana, ni nani ajuaye? Hakuna ajuaye. Inawezekana na wewe Mungu anataka kutumie ili familia na ukoo wa kwako wajue kuna Mungu, ili kupitia hiki ambacho Mungu anakufanyia wewe, ukoo wenu uokoke, familia yenu iokoke, marafiki zako waokoke, majirani zako waokoke. Usimlaumu Mungu. Bwana asifiwe. Amina. Bwana asifiwe. Amina. Yoyote yule anayemtumaini Mungu hatakiwi kukata tamaa. Wewe unayemtumaini Mungu hautakiwi kukata tamaa katika jambo lolote lile. Hata kama umechoka, mwambie Mungu, nitie nguvu, nimechoka, naumia, nalia, Mungu nisaidie. Hautakiwi kukata tamaa mpaka pumzi yako ya mwisho. Hautakiwi kukata tamaa. Amen. Kwa nini? Mungu anaweza kutokea saa yoyote na wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana asifiwe. Amina. Nisaidie, umekwambia haliwezekani, bado linawezekana. Soma Yeremia 32:27. Yeremia 32:27. Yeremia 32:27. Neno la Mungu linasema, ndio, tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Kuna neno gumu lolote. Nisaidie kumwambia jirani yako lolote. Muulize, wewe unalipi? Lolote. Lolote lonalo, wewe unalipi ambalo unasema hili ni gumu? Hilo ambalo unasema haliwezekani linawezekana. Lolote
ambalo unasema hili jambo hili kwa kweli hili ni gumu, haliwezekani. Linawezekana. Amina. Lolote. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Nisome Mathayo 19:26. Mathayo 19:26. Akawakazia macho, akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Yesu anawakazia macho kwa sababu idadi kubwa ya watu wanayatazama mambo kama hayawezekani. Kuna vitu ambavyo wameshavipa majina kwamba hivi haviwezekani. Yesu akawakazia macho. Alipowakazia macho akawaambia, kweli jambo hili kwa wanadamu haliwezekani, lakini kwa Mungu linawezekana. Amen. Haliwezekani kwa wanadamu, lakini kwa Mungu linawezekana. Ni gumu kwa wanadamu, lakini kwa Mungu linawezekana. Nataka nikwambie jioni ya leo, yupo Mungu anayeyaweza mambo yote. Yupo Mungu asiyeshindwa na jambo. Ndio. Ili na kwako mambo yapate kuwezekana, Ndio, ni lazima umwamini. Ni lazima umwamini yeye. ndio. Ni lazima umtegemee yeye. Ni lazima umtumaini yeye. Amen. Wewe unaona vitu haviwezekani kwa sababu moyo wako haujamwamini. Moyo wako haujamtumaini. Yes. Moyo wako haujamtegemea. Yes. Mwamini Mungu wewe. Mwamini Yesu. Halipo lisilowezekana. Maandiko yanasema tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Yupo aliyekupenda, naye ni Yesu Kristo. Kupitia yeye wewe unainuka mshindi. Haushindi wewe. Hapana, hapana. Yeye ndiye anayekupa ushindi, kwa sababu miaka 2000 iliyopita mwanaume Yesu alitembea juu ya mgongo wa ardhi ya dunia. Na maandiko yanasema siku 40 akakaa nyikani. Alipokaa nyikani akamtwanga mfalme na Mungu wa dunia hii. Baada ya kumshinda miaka 3 akatembea katika huduma. Baada ya miaka 3 wakamuua. Walizani wamemmaliza, kumbe wanamwongezea mwendo. Walizani safari yake imeisha, kumbe safari yake ndiyo kwanza inaanza. Nataka nikwambie na wewe, sawa nasema wamekumaliza, ndipo ambapo Bwana anaanzia. Sawa nasema wamekumaliza, ndipo mbingu zinapoanzia. Sawa nasema habari yake imekwisha, ndiyo kwanza safari inaanza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakamzika. Walipomzika wakaweka na jiwe kwenye ile pango. Yes. Unajua kuna watu wanang'ang'ana kuua ndoa yako. Wanaona kabisa sasa hivi yupo kwao, hiyo imeshaisha. Yeah. Wanaweka na jiwe pale ili usirudi kwenye ndoa yako, ili usirudi kwa mme wako, ili usirudi kwa mke wako. Lakini hawajui zipo mbingu zimebeba viumbe wanaitwa malaika. Yes. Akishuka kile kishindo cha malaika, Biblia inasema wale walinzi wakaanguka wakawa kama wafu. Wale wanaolinda ndoa yako, wale wanaolinda biashara yako isifanikiwe, wanaolinda huduma yako isikue, ni kweli wamefaulu, lakini hawajui jambo moja. Yes. Kwamba wewe ni wa mbinguni na baba yako aliye mbinguni ana majeshi ya malaika. Yupo malaika mmoja tu ambaye mbingu zitamwachilia kwa ajili yako. Akishuka walinzi
wanakatiliwa mbali. Yale mawe walioyaweka yanaondolewa mbali. Wala utasumbuka wewe kuyaondoa. Yanaondolewa mbali. Amen. Wamemfukia humo, wameweka, wakagonga na muhuri. Kuna ambao wamegongea muhuri. Wamegongea muhuri. Gonga pale muhuri. Huyu hatakiwi kuolewa, huyu hatakiwi kuzaa, huyu hatakiwi kufanikiwa. Umegongwa na muhuri na walinzi wamewekwa. Lakini havikuweza kuizuia mbingu. Havikuweza kumzuia Yesu. Akatoka kaburini. Yeye aliyekuwa amekufa akafufuka siku ya tatu. Na baada ya kufufuka kwake anaishi hai milele na milele. Huyo aliyeshinda mauti na kaburi anaishi ndani yako, naye ni Yesu Kristo. Ikiwa unaye halipo la kukushinda. Ikiwa unaye halipo la kukushinda. Maana yeye aliyeshinda yote, halipo la kukushinda. Ukiwa unaye halipo jambo la kukukwamisha. Halipo. Kwa hiyo tunashinda kupitia yeye. Kwa hiyo unatakiwa kumwamini, kumtegemea, kumtumaini. Maana yeye ndiyo kimbilio letu, msaada wetu, tegemeo letu. Kila wakati, kila saa, kila dakika. Na ni wa milele. Ni wa milele. Hebu soma kidogo. Nimekusomea andiko la Mwanzo 18 kianzia mstari wa 9 mpaka 14. Ilikuwa imeshindikana Sara kuzaa, lakini iliwezekana. Sura ya 22 Mwanzo mstari wa 1 mpaka ule wa 3, maandiko yanatuambia Sara akazaa. Lakini nataka nikuonyeshe kidogo juu ya Goliati, ambaye watu walidiliki kusema kwamba Goliati hawezekani, lakini aliwezekana. Wafalme wa kwanza sura ya 17 mstari wa 23 na wa 24. Naomba nisomee hapa. Neno la Mungu linasema, ndio Wafalme wa kwanza, Samueli wa kwanza 17 23 na 24. Haraka. Samueli wa kwanza 17 23 na 24. Ndio. Neno la Mungu linasema, ndio, hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Kwa hiyo nikupe kidogo habari hii uielewe. Goliati alipotokea mara hii na Daudi akiwepo, aliyarudia maneno yale yale ambayo alikuwa anayasema kabla. Akawalaani, akawatukana, akawadhalau. Daudi akayasikia yale maneno yale yale ya Goliati, ambayo Goliati ameshazoea. Ndiyo kawaida yake, ndiyo desturi yake. Lakini Daudi alipoyasikia maneno yale, wengine wanaogopa, lakini Daudi haogopi. Nilikwambia jana, ondoa hofu. Mungu anaweza kukuvusha mahali ulipo. Haijalishi upo kwenye hali gani, lakini Mungu anaweza kukuvusha. Wana wa Israeli, majeshi ya Israeli yanayasikia maneno ya Goliati, wanaogopa, wanakimbia, hawapigani naye. Unajua kuna watu nyinyi hapa mnatishika na maneno ya ajabu tu. Yaani mtu anainuka tu ameshiba sembe na dagaa tena nchima, anakuambia biashara haiwezekani. Anakupa maelezo ya kutosha, ukianza biashara mpaka uwe na hiki na hiki na hiki. Na unasikia ile maneno unaogopa. Ni jambo la ajabu sana.
alianza na junia la dagaa, wewe ndo unaanza na debe hii. Wewe na wewe, hebu acha basi, biashara zimepatikana. Hebu kaa tu nyumbani. Wenzi walikuwa na magunia ya dagaa ya kutosha, lakini wako wapi leo? No, naomba nisikie, wale ni wale na wewe ni wewe. Walishindwa wao, Yes. sio wewe. Amina. Usikubali kutishwa. Wana wa Israeli na majeshi ya Israeli yanatishwa kwa maneno. Jamani, hawajamuona Goliathi anapigana, kwa sababu ni Goliathi likitokea tu hivi. Wana historia ya Goliathi. Ni jamaa hili kwanza ni kubwa, linavaa nguo nzito, mkuki wake ni mzito, ngao yake ni nzito, lakini limekuwa jitu la vita tangu jana wake. Yaani hiyo historia tu. Hebu nitikisia jirani yako, mwambie historia isikutishe. Historia isikutishe. Wengi mnatishwa na historia za watu. Yaani mtu anakuambia, mimi usione tu hivi, habari ya ndoa ishaachana nayo, nilikuwaga na ndoa na mwanaume, na wewe anakutia ujinga na unaona ndoa haina maana. Huo ni ujinga. Yes. Mtu akikwambia hili jambo haliwezekani, akikutisha kwa maneno, mwambie ni wewe, sio mimi. Amen. Ni wewe, sio mimi. Yes. Yaani washindwaji wengi wanachotamani wapate mshindwaji mwingine. Yaani kwa sababu yeye ameshindwa, anachotamani na wewe ushindwe. Maneno yake yote atakayokuambia ni ya kukufanya na wewe ushindwe. Mtu akija na habari za kushindwa kwake, mwambie vilikushinda wewe, mimi nayaweza haya mambo. Tena ndio saizi yangu. Amen. Daudi akayasikia yale maneno, akaogopa. Wana wa Israeli, Daudi akasema, hivi huyu ni nani huyu? Akasema, mimi hili jambo naliweza. Naomba ninukuu kauli ya mtu mmoja, anasema hivi, yako mambo ambayo yamewashinda wengine ili wewe uyaweze. Viko vitu ambavyo vimeshindikana kwa wengine